Wapendwa wasikilizaji wa Radio Tabora FM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumatatu ya tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2024, juma la 33 la mwaka B wa kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 4 na sura ya pili aya ya kwanza hadi ya 5. Injili ni kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka, sura ya 18 aya 35 hadi aya ya 43. Karibuni tusikilize injili. Yesu alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano akipita, aliuliza, "Kuna nini?" Wakamwambia, "Yesu wa Nazareti anapita." Akapiga kelele akisema, "Yesu mwana wa Daudi, unihurumie." Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, "Ee mwana wa Daudi, unirehemu." Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, "Wataka nikufanyie nini?" Akasema, "Bwana, nipate kuona." Yesu akamwambia, "Upewe kuona, imani yako imekuponya." Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu, na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, injili ya leo inatueleza juu ya moja wa muujiza iliyotendwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Injili inatueleza kisa cha kipofu ambaye aliposikia tu kuwa anayepita ni Yesu Kristo, imani yake ikamwambia kuwa anapona. Na ndiyo maana hata alipokatazwa bado aliendelea kuita, "Mwana wa Daudi, unihurumie." Hata pale aliponyamazishwa, yeye bado aliendelea kuita na kupaza sauti yake, kwa sababu alijua uwezo aliokuwa nao Yesu juu ya tatizo lake. Ndugu zangu, hata sisi katika maisha yetu ya kila siku tunakuwa tunatamani kumwendea Kristo, tunatamani kumlilia Mungu, lakini tunakuwa na changamoto zinazotukatisha tamaa, tunakuwa na changamoto zinazoturudisha nyuma, tunakuwa na changamoto ambazo zinatunyamazisha tusimkaribie, tusimlilie, tusimpate Mungu wetu. Changamoto za maradhi, changamoto za kifedha, changamoto za marafiki wanaotuzunguka, zote kwa pamoja huwa zinatuvuta nyuma, kwamba tusimwendee Mungu, tusimwendee Yesu ambaye anaweza kututatulia matatizo yetu. Kumbe basi, tunapaswa kuiga imani ya huyu kipofu ambaye pamoja na kuzuiwa na kukemewa bado aliendelea kumlilia Yesu amhurumie. Tunapaswa daima kumkimbilia Mungu tuwapo na changamoto. Tunapaswa daima kumlilia Yesu, yeye aliyekufa kwa ajili yetu, ili aweze kutusaidia katika magumu yote tunayoyapitia. Ndugu zangu katika Kristo, kisa hiki cha kipofu kinatuonyesha kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ni mwenye huruma, kwani alipomsikia tu yule kipofu anaita, aligeuka nyuma, akaamuru aletwe kwake na akamponya. Ndugu zangu katika Kristo, Mungu huyu tunayemwamini, daima tukimkimbilia atatupokea, daima tukimuita atatuitikia. Hivyo basi, kumbe daima tunapaswa kuwa wepesi wa kumlilia na kumwendea Kristo Yesu ili atutue mizigo na changamoto zetu. Mwisho kabisa, baada ya yule kipofu kupona, akamfuata Kristo akimtukuza Mungu. Huu ni moyo wa shukrani. Ndugu zangu, tujiulize, mimi na wewe tuna moyo wa shukrani? Huwa tuna moyo wa kusema asante na kushukuru kwa Mungu na kwa majirani zetu? Au huwa tunakuwa na jeuri na kiburi, kujiona ya kwamba tunayoyapata ni mastahili yetu? Shetani anatufanya tujisahau na tumkosee Mungu wetu kwa kujiona sisi ni haki yetu kupata mastahili tuliyonayo. Jeuri na kiburi vinatufanya tushindwe kuona na kuwa na moyo wa kushukuru na kuwa na moyo wa shukrani. Kumbe ndugu zangu katika Kristo, tunapaswa kumkimbilia Mungu katika kila kitu.
Tunapaswa kubaki katika imani ya kwamba yeye aliyetuumba ana mpango mzuri na sisi. Hivyo tuwapo na changamoto yoyote, kimbilio letu linapaswa kuwa ni kwa Mungu. Lakini pia daima tusisahau kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwani neema na baraka tunazozipokea si kwa mastahili yetu, bali ni kutokana na upendo wa Mungu kwetu. Hivyo tunapaswa daima kumshukuru na kumtukuza kama alivyofanya kipofu huyu aliyeponywa. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Frateli Emmanuel Edward Bunami kutoka Jimbo Katoliki la Tanga, inayesoma masomo ya teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala iliyoko Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.